Na kwingineko, wakulima wa pamba katika kaunti ya Busia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kiwanda cha kutengenezea bidhaa za pamba cha Rivertex kuahidi kununua kilo moja ya bidhaa hiyo kwa bei mpya ya shilingi 72. Ni tangazo lililotolewa wakati wa mkutano wa kuandikisha mkataba wa makubaliano kati ya kiwanda cha Rivertex, mamlaka ya afa, serikali ya kaunti na wakulima. Jane Cherotich ana mengi zaidi. Mkurugenzi wa kiwanda cha Rivertex Professor Thomas Kipkurgat amesema ili kuwezesha wakulima wa pamba kunufaika kwa kilimo hicho, watanunua kilo moja ya pamba kwa shilingi 72 kutoka kwa bei ya hapo awali ya shilingi 65. Kauli ambayo imepongezwa na viongozi wa wakulima pamoja na gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma. Price yetu si tutanunua plains, najua si tunaenda kutumia kwa factory. Atununui cotton seed. Seed cake tanunuliwa na cooperative bank. Yenye watapatia pesa mkulima 72 shillings per kilo. Na sisi tutanunua 275. Shillings per kilo. Akiongea mjini Busia wakati wa kuandikisha mkataba huo, Kipkurgat hata hivyo anahofia swala la uhaba wa mbegu ya pamba, hali ambayo inasababisha wakulima kugharamika zaidi, huku akitoa changamoto kwa taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo KALRO kusaidia katika kuzalisha mbegu za kutosha. And the seed I was saying is 3200 per kilo. So tukiwajia wakulima, they cannot manage to buy. Sini kweli? So I want to say that it's very key for KALRO to do seed multiplication. Naye naibu mkurugenzi wa afa kitengo cha pamba Fanuel Lubanga amesema kuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa taifa la Kenya linazalisha pamba zaidi ya ekari 100,000 ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hiyo. Mwaka wa 2024 tutahitaji kupanda pamba katika eneo la ekari 100,000. Kwa upande wake, gavana wa Busia Paul Otuoma amesema kuwa licha ya serikali ya kaunti kutoafikia malengo yake katika ukuzaji wa pamba, imeweka mikakati ya kutosha kuongeza mazao ya mmea huo, ikiwemo kuajiri maafisa wa kilimo nyanjani mbali na kusaidia wakulima kuzalisha pamba. Sasa mimi tu ni kusema wakulima kwamba Busia County tumeajiri extension officers zaidi ya 400, karibu 10-10 katika kila ward. Tunataka cooperatives na wakulima mshirikiane na hii watu ya agriculture na department ya agriculture tuweze kutoa pamba kwa wingi, na hiyo extension services ni ya kuwasaidia kuimprove production. Wakulima wa pamba kutoka kaunti ya Busia hawakuficha furaha yao kutokana na bei hiyo mpya. Kama kuna mtu ana furaha baada ya mkutano wa leo, ni chairman wa Luanda Jinari Cristiano Small. Na nataka kuchukua nafasi kwa njia ya kipekee kupongeza, kupigia wa asante, and I assure you of the commitment sisi as management ya Luanda ya kwamba tutakuunga mkono na hatutakuleta down. Jane Cherotich, runinga ya Citizen Busia.